Wewe umekuja kuandika hapa? Unajua kama ni marufuku kuandika katika hicho kitu hapa? Jamani anko, naomba uruhusu japo kidogo tu. Jamani wajomba, tusameheni tafadhali. Sitaweza kufanya yote. Unaniangalia? Lakini mbona ufuatilii kwa makini? Wewe fikiria tu kwamba hakuna mtu yeyote hapa. Ngoja, angalia mimi. Amari na mana surprise leo ningekuwa ndo hii. Ladies special, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 1 kamili usiku, ndani ya Mambo TV Swahili.